B-boy, baby. Bado kimoja jamani. Thank you.
Bonde Bonde Nimesema kwenye balkoni akisimama anaona chini ishapaki. Kwa sababu inawezekana nione wakati nakuja, mjua yeye anaamini nakuja. Kuna kesho. Ikiwa takia balkoni inaonyesha hapo mimi nilipo, akili inaendelea. Nimeo kipiga shoti hii na nchukua mimi changa chini nimepaki na kutoka kusikia. Sasa balkoni inaonyesha nini? Arabu kitu. Arabu na kitu kitu. Ndio vipi mimi? Mbona matoma elezo mengine na kuja kukuta kitu kingine? Sibola mtu mwambie kitu kiwezekani unajua ndio option nyingine. Sio yeye anaona nakuja ni wao. Anaanza kusema kwenye bao kuna kuchungulia hivi na yuga papa anaona mimi kama ikiwezekana. Kesho inisha dirisha. Wao dirisha linaonekana kwa nje. Yes. Kwa ndani timu inaweza kuchemwa. Ndio sambongo. Sherehe sambongo. Baada hapo sambongo shuka. Wakati ile mwana shuka. Wakati ile mwana shuka. Katawezi kufuata. Unaona pale chini bado. Pale bodi wakati kama demo anashuka sasa. Sasa mimi namba simu yako. Demo
Some props za pale same hapo tunakwenda kukutana. Ni watu wa shabao, wakiwa marasta, wanataka nini kizikwapo. Master ni tuseme madukani, unapopita kwenye madama duka, maduka kuna master wanauza picture, culture, alafu kuna wazee pale wanakwela wako mtaa wa nyuma hapo, alafu kuna hapa chini unapoona? Hapo hapo. Hapo kuna hiyo ni budiza ile, kuna vimagenge, vinini pale kati. Napopaki mipikipiki nataka kuwe na activities na nilikwambia hii sehemu hii hapa ambapo tunachagua. Kwa hiyo hata tunisha tunaweza kuchiti kwa hapa kwa sababu utakuwa chini. Sisi huko tumepata tumepata mjukata na huyu. Sawa. Mshale huyu mtu tumeomba huyu ambaye ana nguo. Huyu. Hapa kuna mtu anauza maembe, kuna picha, sio kuna nini? Kuna vitu vya kuwati kwa huko. Huko kuna liukuta limechorwa chorwa display. Sawa, lakini kuna hizo takepo table. Sherehe. Wakati mnaanza hivyo vitu tunavipanga unavikuta. Naenda kuvipanga tu hivi. Yaani hao mpira, kuna makaratasi. Hao marasta takiwa pa, yani utakiwa pawe busy. Wanahitaji hapa pia. Sawa. Hapa si ndio? Ni wa set same for photo. Sisi kwa dada rangi kwa kufanya makeup. Ukashafanya makeup mwenyewe. Wewe ukashafanya. Yaani wewe tu. Sawa. Namba sita. Dada kusuka iko. Msisi anakuja na silaha ndio maana nashinda kumchukua msisi mwingine. Wewe mchukua mwingine kwani ni shilingi ngapi msusi? Sasa mimi sijasuka nitashurutije. Sawa. Nafunga hapa. Okay. Okay. One more. Sorry? Yeah, I think.
Sema na mara sita. Sasa ni kwa
Стой, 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 стой